Sambo tangu tumefika. Wewe unaongelea story za maembe tu. Sasa mimi nimeleta nini? Sasa sisi tumekaa tunapiga story. Sasa paka saa ngapi masaa mawili sasa? Nimekwambia nyumbani tuna maembe, mapapai, miwa mikubwa mikubwa ile mafenesi. Sasa baby usichokelewa nini? Yaani usichokelewa wewe nini? Sasa. Amna. Amna. Nisikilize. Sanis. Anamaanisha kuna ona aibu bwana. Sambo nasikuelewi jamani. Bwana anaanza kuona naogopa naona aibu. Sina piga story. Sasa story paka saa ngapi? Jamani baby. Bwana usifanye hivyo bwana. Sana ni baby. Mama, wewe uliaga maembe. Maembe mimi ya nini? Wewe uli maembe, uli nanasi, uli. Uli ndizi. Mimi ninaswasi na wewe. Wewe kama sio govinda si. Kanaume. Niache. Asante kwa kutufanya namba moja, tembelea channel YouTube kwa video zaidi. Subscribe.